Imam al-Bukhari rahimahullah, mwanachuoni ambaye huyu kitabu chake kimekuwa ndio kitabu kilicho asahul kutub baada kitabillah, baada ya kitabu cha Allah, kitabu kinatambulika kweli kwamba ni kitabu kilio sahihi, ni sahihi al-Bukhari. Lakini muangalie sahihi al-Bukhari hii, kwa nini katambulika ulimwengu mzima kwamba ndio kitabu sahihi? Muangalie mwenyewe Imam al-Bukhari. Siku moja Imam al-Bukhari asafiri, kwa safari zake amebeba dirham 1,100,000, yuenda zake haji. Safari zilikuwa za mashua, meli zile maboti. Asafiri kwenye jahazi lile, watu wote wanampa heshima, mtu bora katika ulimwengu. Kuna bwana mmoja akazidisha heshima yake, akawa karibu na Imam al-Bukhari, amekuwa ndiye mtoto wake, anamtumikia kwa kila hali, mpaka Imam al-Bukhari akampenda, wakaanza kuzungumza, mpaka Bukhari akatoa siri yake. Akamwambia Imam al-Bukhari, na hivi ndio makonmen walivyo, wanakuwa na ulimi tamu, mahodari kumshika mtu. Akamwambia Imam al-Bukhari, wewe ni mwanachuoni, kazi yako kukusanya elimu na kuieneza, huna biashara hivyo, wewe wenda haji, haji ni gharama, sema tukusaidie, una upungufu gani? Kambia, mimi sina upungufu, niko vizuri. Hapana, sisi tuko kwa ajili yenu nyinyi. Kama zile maskani zikitaka kukupamba, nama ulama warathatul ambia, ndiyo nyinyi, lakini kwa hapa tu ulimini, huku ndani ya kuwapiza. Yule Imam al-Bukhari akamwambia, huamini kijana, angalia na 100,000 hii. Kumbe yule bwana ni mwizi mkubwa. Hii dunia ina mambo. Ni mwizi mkubwa. Akasema inbox. Yule bwana akakaa usiku wa manane ule, mara usikia sauti, watu wote wametulia wamelala, mara ikasikika sauti ya kilio, sauti kubwa, mtu yualie, yuanguruma kwa masikitiko, mtu mzima, sio mtoto. Boti zima lile, jahazi lote likaamka, wakamfuata, una nini? Anyamazishwa, anyamazi, walia. Mwisho alipo wakabembeleza, una nini? Asema, nimekufa. Umekufa vipi na wewe waongea? Asema, afadhali ingekuwa siko kabisa kuliko halino. Imekupata nini? Asema, dirhamu zangu 100,000 zimeibwa kwenye begi langu. Nimeibiwa, sina chochote. Botilima zima likafadhaika. Kiongozi nahodha akasema, msako kwa mabegi yote. Imam al-Bukhari aliposikia yule kusema hivyo, akasema, mimi kuisha. Huyu bwana hana alichoibiwa, nzile zangu. Alikimbia moja kwa moja mpaka kwenye lile begi lake, akaitoa 100,000 ile, kazitupa ndani ya bahari. Akatulia. Msako kaendelea mpaka mwisho, hakuna. Wakamrudia, bwana wewe asema uongo, tumesaki kila mahali, hakuna chochote. Asema, basi mmeibiwa na jini. Mimi mmekuwa jini sasa. Sasa baada ile fujo kumalizika, yeye mwenyewe akaondoka asubuhi, akamfuata Imam al-Bukhari, akamwambia, mimi maisha yangu mimi ni mwizi maarufu, lakini leo nimeamini kuna wanaonishinda. Zile dirhamu ulizipeleka wapi wewe? Akamwambia, nilizitupa baharini. Ah, dirham 100,000 umeitupa baharini? Amwambia, ndio. Ilikuwaje? Una uwezo gani? Akamwambia, kwa sababu mimi naamini sira dhatia, ile CV yangu ni bora kuliko mali, kwa sababu heshima yangu ikiondoka siwezi kuiregesha, lakini mali inaweza kuchuma mengine. Jamani, hawa leo ndio ulimwengu wote waitambua Sahih al-Bukhari, kwa sababu Imam al-Bukhari kana minal muhsinin, alikuwa ni mwema, alikuwa mzuri, aona heri apoteze mali yote lakini heshima yake isivunjike. Na kweli lau ingekuwa lilitangazika imeshikwa dirham 100,000 kwenye begi la Imam al-Bukhari, kitabu hiki cha Sahih al-Bukhari kingekuwa na faida gani leo? Kwa hivyo vijana, tutambue kwamba tumjue Mola wetu, tujitengeneze nafsi zetu,
tutengeneze CV zetu, kwa sababu Allah huwasikitikia wale wema. Kiasi utakavyojifanya kaburu, jeuri, hodari, wewe na Allah mtakuwa mbali. Na ukiachwa mkono na Allah umeshikwa na nani?